Mazembe tuliwacha pia tukoga na wasanika wote mzee. Na leo unajua tuko na nani? Pablo Escobar. Umse umpiga matatu noma sana mzee. Hata tuchapia vile au piga hizi madrili unasikia gatuns. Unapata mdem ndio amesho tu huku kwa tu. Unawasicheka kwa tu. So hata kwa natuchapia mzee vile bizi yake imekuwa na before kwanza to forget mzee. Leo tumepewa base ingine 50 kwenye majiraf. Mazi hapo utapito upige nyamchomi yako moja swafi. Bila do, kwa nini ya mama yako? Utakuja hapo mazi upige nyamchomi moja deadly na Dita Bush pale siko upafa Maringo Estate mse. So back to business, esko. Mazi upige ma staff za tattoo. Maybe kaa unaweza kameraman na cheki. Tuambie bibi zimekuaje, bizi zimekuaje. Bizi si mbaya. Na hii COVID bizi imekupeleka vipi? Asling tu. Jo mwanaume lazima ung'ang'ane, ndio. Bizi si mbaya. So nikuulize ndio mimi nichafue hivi mwili. Sijui kaa kamenje ndio nichafue hivi mwili mzee. Nahitaji kado kapo. Labda wasi huko mtaa. It depends sana vile unadai kuchafua. Unaweza chafua yote once, na mimi chafue. Wana ta time so songa. So kuna different tattoos. Maybe kuna mademu huko mtaa wanadai kuchapiwa tattoo. Unaweza tuchapia zile jina za matatu unatambua. Tattoo zio kwa different. Unaweza chora normal tattoo. Unachora 2D, unachora 3D. Mwana. So, ka 3D. So, ina depend. Mr. Chora 3D yote. Mbe kwanza mepiga hapa tribal moja daily mafansi wa reso mnajua Roman Reigns. Na mademo amekuwa kinuliza by the way tunaweza pataje huu mzee. Mzee huwa shoga anaweza kupiga. Unipata si singori. Topiko namba nini namba na kila kitu. Lakini usichukue namba ya. Nelewa mwelewa. Nelewa. So unaweza. Hiyo utakipata na Esco Art Tattoos. FB bado the same. Namba ndio wape hapa time. Sasa wazi wana distribute stories za tatu. Watu wako na impression mbaya kusimsia amepiga hiyo matatu. Ndio kwa kwanza msendo uchore tatu. Make sure unajua meaning ya tunataka kuchora. Usichore tatu juu muona best yako amechoka. Amechora muona. Kila tatu uko na yake different. Na kila mtu kama kuna watu wanadai kuchora. So before you get inked, make sure unajua tunataka kuchora. Ujue meaning yake ni nini. Usichore tu. You know the most important thing. Usichore tu amechora nyoka alafu hiyo masaa nyingine tena nataka kuwa pasta. Aje. Umechora nyoka. So bado tattoo skills utolewa. Unalea sasa remover hizo matatu na nini. Beda hiyo. Pricing unaweza wachapia juu. Kuna watu wengi wanataka kutoa hizi gram. Ama hiyo mpaka wapige kwenye mainbox. Kwenye mainbox pia tutabonga lakini prices si mbaya. Affordable tu. Kwa hii piece yako, challenges gani umeface? Challenges ni mob. Bro, huwezi kosa challenges kwa kila piece. Nicheki. Msane za ni call, house call. Nifike hiyo beza meni call, maybe nimetumia ransi yangu, umeona. Nafika huu kwa masama simu, wamekuwa mteje, umeona. Nipitana nimechoma ransi yangu ya puru. Kitunda kitu naona ni mashitari. Kurudi msee. Supplies pia ukuwa ngori sometimes. Atoa ingi mbo na nini. Supplies utuwa watu. Supplies na zenye miwa wata online. Zingine mwuchu kwa tu mchini tao. So advantages gani mimi unaweza ambia sasa pale mta like nafa kukuja kupigwa tattoo base ya Pablo. So challenges gani? Okay, si challenges sema advantages ya hii kuchorwa tattoo ndio mimi nataka kuwa na tattoo. So advantage gani nitapata nikiwa na tattoo? Ukiwa na tattoo unajua kwanza ni beauty, umeona? Alafu kuna zile wasepio piga memories, umeona? Lutu msee ama nini. Kwa hiyo wasepi upiga malika bash na nini. So mi hadi nikidai kuchora hapa mama. One time. Kata kuchora mkidi wangu hapa. Ndiye, napiga stencil one time tumeprint. Kuga tatu yako safi.
wewe ni mzito mzee. Ndio. So unadai uchapie wase, najua pale kuna wase wanadai kuja leo. Imekuwa kaa request wase wengi wanasema tatu tunadai mzee wa kutete mtu wa kufanya tatu. Hebu sasa waambie vile tatata wanapata. Sasa mimi nadai aje ndai ku get ink one time and pata hapa Esco Art Tattoos. Hapo ni IG, FB the same same. Namba yangu niyo inapita hapo chini, mmeicheki. One phone call, you get in. Kabisa msee. Make sure we catch next episode. Tutakuwa tu hapa. Tutakuwa tuna interview manzi moja msupa. Mwenye hii place. Yeye itakuwa next week msee. Same time, same place.